Taurati ni sheria. Ukisikia Taurati maana yake ni sheria zilizopewa Musa. Zinapatikana kwenye agano lipi hizo? Agano la kale. Agano la kale. Mimi nakwambia kwamba agano la kale limeondolewa. Leta andiko. Haya. Mstari ule wa 8. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala hakupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. 9. Ndipo asema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Ndio nini sasa? Agano hilo la kwanza linaondolewa. Hivi wewe Yesu tunamwamini? Naam, Yesu. Sana. Alishawahi kusema uongo? Hakusema uongo. Haya ndio aliyoandika, aliyoandika. Hapo asemi Yesu hapo, huyo ni Paulo. Paulo 40 Yohana, 5:40 Yohana. Ngoja 5:40 Yohana, fungua. Mwalimu. Naam. Huyu Paulo 7:14 Rumi. Wacha kwanza weka pending hiyo. 5:40 Yohana. 5:40 Yohana. 5:40 Yohana. Inasema wale. Wala hamtaki kuja kwangu. Ndio. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa wanadamu. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa mna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi? Na utukufu ule utokaye kwa Mungu aliye pekee. Hamutafuti? Endelea. Msidhani ya kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Ndio. Yuko anayewashitaki. Ndiye Musa. Endelea. Mnayemtuma ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi. Mpe mike. Kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Mpe mike huyo. Lakini msipoamini maandiko yake Musa, mtaamini wapi maneno yake? Mpe mike huyo. Andiko linasema, Yesu anasema, kwanza wa kumwamini ni nani? Wa kumwamini, ukitaka kuingia kwa Baba lazima kwanza umwamini yeye. Na yeye ndiye anayekupeleka. Hebu mpe mike rudia. Huyo. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki. Ndiye Musa. Mpe mike. Yesu anasema atawashitaki watu kwa Mungu na atawashitaki watu kwa Mungu ni Musa kwenye agano lile lile la kwanza. Takbir. Haya, mpe huyo sasa. Endelea sasa. Mnayemtuma ninyi ninyi. Kwa maana mngeniamini na mimi. Mpe mike. Kwanza natakiwa aje kuamini wa nani? Sawa sawa. Sikiliza sikiliza. Subiri kwanza, mimi sijakuuliza. Kwanza anatakiwa aaminiwe nani? Sawa. Habari njema itakiwa ifikie Wayahudi. Mpe huyo kwanza. Rudia andiko. Huyo anajitia uchizi asiyokuwa nao. Rudia tu ataelewa. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Ndio. Yuko anayewashitaki. Ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa. Kama mngalimwamini Musa. Kama mngalimwamini Musa. Mngeniamini na mimi Yesu. Yesu anasema watu watakiwa kwanza wamwamini nani? Musa. Alafu wamwamini nani? Na Yesu. Kwa sababu Musa ndio atayewashtaki watu kwa nani? Kwa Baba. Musa alipewa nini? Nakubaliana sana kwa hivyo. Haya, mpe sasa. Mpe huyo, mpe. Kama nakubaliana ndio hivyo. Kwa hiyo Taurati ndio itawashtaki, mpe mike. Taurati ndio itawashtaki watu kwa Baba. Kwa sababu Taurati ina amri, sheria na hukumu. Na hukumu. Injili haina sheria. Injili haina hukumu. Injili ni habari tu njema. Yesu anasema mimi nimekuja kuhubiri injili. Mambo yote anayo Musa, na ndio maana anasema watu wote utashtakiwa kwa Musa, ndio atawashtaki. Musa alipewa sheria, usizini. Ukizini siku ya kiyama Musa anakushtaki. Wewe bwana, mimi nilipewa sheria, usizini. Wewe mbona umezini?
Musa alisema tena mtu akikutoa jicho nawe mtoe jicho. Lakini Yesu alisema mtu akikupiga shavu la kulia, mgeuzie la kushoto. Akikunyang'anya kanzu, anasema na bukta, akikuibia redio unampa na betri za ndani. Sasa hayo sio maneno ya Musa hayo. Akikuibia video unampa na beki. Hayo sio maneno ya Musa ndugu yangu. Kwa hiyo agano jipya halipo isipokuwa sasa wale wataalamu wa kutaka kuyakataa maneno ya Mungu ndio wakatengeneza agano jipya kwa ajili ya kuwadanganya Wakristo ili wapotee. Okay. Kwa hiyo agano jipya hakuna. Na ndio maana sisi tuko hapa tunasema hivi. Jana watu walinikoti pabaya. Nilisema Yesu kitabu kinasema alibatizwa. Wakawa wanasema mitaani Mazinge kakubali. Yesu kabatizwa. Narudia tena. Akitoka hapo kidume. Akisema Yesu alibatizwa. Atoke kidume 500 iko hapa. Tena anaitoa hapa yuko hapa kaka hapa mkono wangu wa kushoto 500. Akitokea kidume akisema Yesu alibatizwa. Hayupo, hatokei wala Mungu ana mpango wa kumleta. Yaani kama wamekufa kumbe wao. Anani? Unaenda kusema Yesu alibatizwa? Subutu. Atokee wapi? Atokee wapi? Hapo mimi naona labda aje mwingine aulize. Tumeshajibu. Hatuwezi kurudia rudia maswali. Mwenyekiti mimi nishajibu swali. Kama kuna mtu mwingine aulize. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Sallallahu ala Muhammad.